nione kama inaingiana na hilo jina wewe unaitwa Mkristo unafaa ama haufai. Kuna mahali pia nasema for the first time they were called, walikuwa wanaitwa tu wanafunzi, lakini ikafika mahali wakaitwa Christians. Na wakati Petro na Yohana waliponya ile kilema kiwete, wakawashika, wakawachunguza, walisema ya kwamba tuende kando, unajua wasema wanaendanga kando, wamewaacha ndani, wakaongea. Ukisoma chapter 4 of Acts utapata. Walipoongea wakasemezana, these people, the miracle is real. Huyu mtu mzima miaka 40 anatembea na watu wameamini ya kwamba miracle inatendeka. Na hao watu tufanye nini? Wakasema wachunguze. Walipochunguza wakasema oh, they realized walikuwa na nani? Wanatenda sana hiyo. Wakagundua, that was the evidence ya kwamba hawa walikuwa na nani? Na Yesu. Na hawana masomo, hawajaelimika, wamepata wapi hii? Wakapata hiyo sio. Na ndio vile tunaambia the government, masomo si mwito. Preaching na kuwa mchungaji, kuwa mtumishi wa Mungu ni mwito. Amen? Ni Mungu anakupa kipawa, sio? Siku na wale wamesomea hata theology na hasi wachungaji. Wakasema hao watu wakagundua they were with Jesus. Alafu swali langu lilikuwa hili, takuwa nimemaliza kuhubiri. Unajua ni kwa nini wakati walikuwa wanataka kumshika Yesu? Kwa nini hawangeenda tu wamshike mpaka wakatafuta mtu awaonyeshe Yesu ni nani? Kuna siri kubwa sana. These people, Yesu hakubaa kama askofu, hakubaa kama mchungaji, hakubaa kama mkubwa, walifanana, they looked alike. Kwa hivyo hawangetambua Yesu ni nani kama siku hizi. Nimekutana na wengine hapa na msalaba kubwa na kanzu na kofia na kila kitu hapa wakivuka. Sasa mtu akija anaweza kutambua mara moja mkubwa wa hii dini ni huyu. Shika yeye. Yesu hakuwa anajulikana, they looked alike. Tabia ya Wakristo, iwe ni wa Amerika, iwe ni wa Kenya, iwe ni wa Ukambani, iwe ni wa Western, wawe ni wa Central, tabia ya Mkristo, we are supposed to be alike. So walituma Judas because hawangetambua Yesu alifanana na hawa. Na hata wakati Petro alikuwa anafuata aliulizwa nini, hakika hata wewe ni mmoja wa hata kutembea kwa tabia ya Mkristo. Wewe unatembea aje? Kutembea kwako, hebu nisome juu hii kifungu ya kwamba hawangemtambua Yesu kwa sababu alifanana na wanafunzi. Wewe unafanana na nani? Mbona unakaa tofauti kama wewe ni wa Living Gospel? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mahali. Sikufundisha Bible study asubuhi. Kwa hivyo kuna vifungu hapa nataka kukusomea tu, ni kama ingekuwa Bible study. Vifungu 1 2 3 4 5 6. Ni nyingi sana. But nitakusomea tu ndio uone. Twende Acts chapter 11 verse 26. Na Mungu abariki hili neno ninapolisoma. Matendo ya Mitume, andika hiyo, utapata ni kwa nini Wakristo wanastahili kufanana na kuwa kwa matendo, kwa nyumba zetu, mahali unaishi, nyumba yako, mtu akiingia, zile picha ziko kwa ukuta, zile vitabu ziko kwa meza yako, zile manguo unavaa, kila kitu ambacho inafanyika kwa hiyo nyumba, mtu akiingia anajua ya kwamba hii ni nyumba ya Kristo. Mimi nilipookoka nilikuwa najua, nilikuwa na picha kwa ukuta za wasichana wengine wa uji, zile picha nzuri nzuri, zile drum wakati huo kulikuwa na kanda, ilikuwa inaitwa newspaper, ilikuwa inaitwa drum na true love. Nilikuwa natafuta hizo picha naweka. So nilipookoka, wakati ya kunitembelea mchungaji alikuja kwangu na vijana,
alinyamaza tu akaomba na akaenda, lakini Sunday akiliita hata ibada. Nikushimanga, alikuwa ananiita hivyo. Unajua sasa umeokoka, umebadilika. The things that are in your house. Aliniuliza mwenyewe, ni nini unaona kama sasa haiende pamoja na wokovu? Ndio aelewe kama nimeokoka. Akaniuliza, nikamwambia sioni. Akaniambia fikiria, ni nini katika nyumba yako unakaa naye ambaye si ya Yesu? Nikakumbuka, aliona picha. Akaniambia hizo vitu hazistahili tena. Tupa kabisa. Nakumbuka hata siku moja nilikuwa nimepigwa picha na msichana mwingine tukiwa. Na sione kama ni aibu. Amevaa vibaya. Lakini wakati huo mimi nilikuwa naona amevaa vizuri. Na hii picha yangu ilikuwa so smart. Sasa nikafikiria, sasa nikumbe hii picha mara pande nikakuja nikakata. Nikakata msichana. Nikabaki nusu. Mimi nikapaki, nikaweka yangu pani. Na msichana, nikafikiria nitupe, nikaenda nikaweka kwanza. Nikasema nitamtupa, nikirarua picha ya mtu ni kama ni baya. Niambia si mzuri, nikata wakanga, atu wanakataka picha ya mtu alafu anakufa. Nikafikiria tena, nikaenda kwa pasta. Sasa ninaambiwa, nilikuwa nasoma wapi? Chapter? Verse 20. Hebu soma, simama tu usome. Mtu asimama asome. Simama, and read it. Kwa nikuambie, chapia yako unastahili ukae aje. Mbona haufanani na Wakristo wengine? Mbona hauattend fellowship kama wengine? Soma, ni nani anasoma? Kama msomi basi nitasoma. Hii Kiingereza inasema hivi. 11:26. Tusome hii na wewe utasoma hiyo yako. 26 inasema, when he found him, oh, kuanzia 25, then Barnabas went to Tarsus to look for Saul. Barnaba ameenda kumtafuta Sauli. And when he found him, he took him to Antioch. Antioch ilikuwa ni headquarter ya the first church. Wale wamesoma kanisa la kwanza. Walikuwanga wanaenda, wanaruti pale, wanaleta ripoti. Baada ya kufukuzwa Jerusalemu. And for a while, for a whole year, the two met with the people of the church and taught a large group. It was at Antioch that the believers were first called. Ni hapo Antioch ndio watu wakaitwa mara ya kwanza, waliitwa nini? Ilikuwa na sababu. They were Christians kwa sababu walikuwa wamefukuzwa Jerusalem na makanisa ya Wayahudi. So walipoanza kukutana wakatafuta jina wakashindwa. Na si hawa walijiita, but they were called by the people, the witnesses, the watch the night pass. Watu ndio waliona matendo ya hawa watu walioamini wakasema tutawaita wa Kristo kwa sababu ni wafuasi wa Kristo na wanafanya kama Kristo, wanakutana kama Kristo. Hiyo qualification uko nayo. Unaitwa Kristo kwa nini? You avoid meetings, you avoid even Sundays, you avoid coming together, you avoid even prayer, you avoid fellowship zote. Utaitwaje Mkristo wa wiki moja? Tuanze kutenganisha. Kuna Wakristo wa kila siku 24. Inasema kwa 24. Sikia 7 inatoka kwa 24. Na sikia kwa wakisema 24 7. Lakini 24 mimi najua ni 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. So, waliitwa hivyo na watu, nataka upata pointi yangu. Si wenyewe walijiita, watu waliwaona, wakaona, wanafanya kama Kristo. Wakasema tutawaita Christians. Ni nini kwa ambayo inaonyesha ya kwamba you are a Christian? Do you qualify? Kuna mtu
narudia hii kitu alikuwa anauliza wakati mwingine. Kama kungekuwa na kesi juu ya Wakristo wote na upelekwe kotini ya kwamba huyu ni Mkristo, utapatikana evidence. Chaki aseme huyu ni Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu kuwa naomba, nasufua watu, kuwa nashuhudia watu, kuwa naenda kanisani kila siku, kila Sunday, akosi, anaimba, anamrukia Yesu, anafanya kazi ya Mungu, ananunua vitu, kila wakati ananunua vitu, anapeleka kanisani, anasupport kazi ya Mungu, kwa hivyo yeye ni Mkristo. And that evidence, he found in you. Utapatikana wewe ni Mkristo kwa sababu ya ushuhuda ya kwamba hakika you look like. Alafu wakati wa Yesu Kristo, nikusomee zile vifungu nimekuambia. Hii tutasoma. Andika ile ya Peter na John, Acts 4:13-22. Waliwaangalia na wakasema, wakasema ya kwamba Peter can read. Naweza soma kidogo tu kwa haraka. Ilikuwa ya Bible study lakini waje niisome. Matendo ya Mitume 4:13 inasema hivi. Then the members of the council were amazed. Wacha nisome Kiswahili iko pande hii nyingine. Hao wazee wa baraza wakiwa wanajua kwamba Petro na Yohana walikuwa watu